Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka uga wa Kirembe hapa katika kaunti ya Kisumu, eneo ambalo mtumishi wa Mungu mchungaji Pastor EZEKIEL atakuwa anakuja kuwa na crusade hapa kwa siku zaidi ya mbili, ambapo ni kuanzia tarehe 24 hapo kesho asubuhi na mapema hadi tarehe 26. Tayari usiku huu wa tarehe 23 mwezi wa Februari, wakazi wameanza kumiminika kutoka kaunti mbalimbali, pia na hapa kaunti ya Kisumu. Unafahamu ni fursa ya kipekee katika uponyaji ambao wanaamini kwamba utakuwa unakuja kutendeka kwenye crusade hii. Mitambo tayari ilishawekwa vizuri na kila kitu kimeandaliwa. Hivyo basi tutaendelea kukupasha zaidi. Subscribe, usikuje kupitwa na video baada ya video ambayo nitakuwa nakuja kukurushia hapa kwenye mtandao wetu wa TNG, kwenye ukurasa wetu rasmi wa Facebook. Utakumbuka kwamba hapo kesho tutakuwa nakuja kuingia live kutoka hapa mji wa county ama katika jimbo hili la Kisumu, and of course ni Kirembe grounds kwenye mega crusade yake Pastor EZEKIEL. Shukran, jina langu ni Omache, endelea kusubscribe na kutufollow kwenye Facebook page.